Na mtu leoliza nyinyi wapenzi watazamaji, mtu tumie jumbe zenu tu kuhusiana na timu hiyo ya kina dada ambayo imetufanya vyema na kuhifadhi mwanamali huyo. Tunauliza, je, ujumbe wako ni upi kwa timu hiyo ya kina dada? Na Kenneth Kenny Matesh anasema, congratulations, you have done us proud and wish you all the best as you proceed for the world's title. Huyo ni Kenneth Maite. Mwingine hapa Koeji JR Muge anasema, nawavulia kofia Malkia Strikers, mmetenda kile wanaume wa Kenya wameshindwa. Ni baadhi tu ya jumbe zenu, endeleeni kusema nasi. Moroga Sini anasema, ngoma wako sawa sana vipusa wetu. Na kwenye studio sebuleni sina mwingine bali ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malkia hao, David Lungao. Karibu sana kocha. Asante, na hongera sana kwa kazi pevu mliofanya. Nashukuru mmepokea hongera hizo. Upinzani ulikuwa vipi? Upinzani naweza kusema ulikuwa ni mzito. Mm-hmm. Na sio katika mechi ya finali peke yake. Mm-hmm. Ni tangu pale mechi ya kwanza. Manake mashindano haya kulingana na mimi ilikuwa moja ya mashindano mazito kabisa ambayo tumewahi kushiriki. Mm-hmm. Katika bara hili letu. Mm-hmm. Kuanzia mechi ya kwanza tulipoanza na Mauritius, ilionekana wazi wazi kwamba mashindano hayatakuwa rahisi. Mm-hmm. Lakini nafikiri tumeibuka washindi kwa vile ya zile bidii ambazo tumeweka katika mazoezi. Mm-hmm. Mchuano dhidi ya Algeria. Wajua timu kutoka Algeria, Misri ni timu ambazo huwa zimeimarika sana. Je, katika finali ambapo mlitoa 3-0, je, ulikuwa unashikwa na kiwewe pia na kijibaridi kidogo katika finali dhidi ya Algeria, ilikuwa vipi? Yeah, siwezi kudanganya. Kibaridi kilikuwa kabla mechi, kibaridi kilikuwa kingi. Manake unajua kwa kawaida hii timu tulikuwa tumeshacheza katika makundi. Mm-hmm. Tulikuwa kundi moja tukawafunga 3-0. Na kwa kawaida katika michezo, mm-hmm, huwa sio rahisi kuweza kumfunga mtu mara mbili katika mashindano moja. Kwa hivyo kile kibaridi kilikuwa. Mm-hmm. Lakini punde tulipofika pale uwanjani nikaangalia wachezaji katika hali yao ya warm up. Mm-hmm. Nikaona kweli wako na furaha. Mm-hmm. Wako na hiyo confidence, kibaridi kikaanza kupotea. Mm-hmm. Punde mechi ilipoanza nikawa na imani, kumbe bado tunaweza kuwapiga mara ya pili. Mm-hmm. Algeria ni timu nzuri, ni timu nzito. Mm-hmm. Ni timu ambayo wako na experience ya kutosha. Mm-hmm. Kwa hivyo kuwapiga 3-0, mm-hmm, iko na inamaanisha kitu, inamaanisha kweli tuko juu. Mm-hmm. Kocha, ni yapi haswa ambayo alichangia kina dada wa humu nchini kufanya vyema? Manake haikuwa rahisi, watu wamejaribu na wameshindwa. Ni yapi haswa ambayo yalichangia pengine ushindi huo? Mwanzo kabisa naweza kusema ni ile nidhamu ambayo tumewekeza katika timu. Mm-hmm. Hatuna usumbufu kutoka wachezaji na wakufunzi. Mm-hmm. Tunashirikiana kama familia moja. Mm-hmm. Na lile kubwa kabisa, mm-hmm, ni ufadhili ambao sasa tuko nao katika timu kutoka kwa kampuni National Oil. Mm-hmm. Ambayo ndiyo imechukua hii timu na ikatupa hiyo jina Malkia Strikers, na tunaifurahia. Mm-hmm. Manake wamemwaga hela na kwa muda wa mwaka mmoja tangu wawaje wachezaji hawajalalamika. Bila shaka ukiwekeza lazima uangalie kisha kwamba timu ile ambayo umewekezea mambo ni shwari, sio? Ya, lazima uangalie hivyo. Mm-hmm. Na wao wenyewe wamefurahia, manake tumeweza kuinua jina lao juu. Mm-hmm. Na katika mazoezi wamekuwa kitupa jezi za mazoezi. Mm-hmm. Wametunulia viatu, tracksuit, kila kitu tunapata. Mm-hmm. Pia wachezaji wanalalamika mfuko iko sawa. Mm-hmm. Kwa hivyo iliyobaki ni wachezaji wafanye jambo lao. Mbaki na zingine ama vipi kocha? Umesema mfuko uko sawa. Mfuko iko sawa, lakini si hiyo pesa. Mfuko wenyewe haijararuka, namaanisha haijararuka. Yeah. Na mkocha, jana niliona kwamba ukumbi ulikuwa umejaa kiasi cha kwamba hata nafasi ya nzi kutua ilikuwa haipo ukumbi ule wa Kasarani. Je, pengine mashabiki pia walipopatia msukumo fulani? Mashabiki tunawashukuru sana, walitusukuma. Mm-hmm. Haswa hiyo seti ya tatu ambayo kidogo ilionekana ni kama inapotea. Mm-hmm. Walitupa hiyo msukumo ambao tulihitaji. Mm-hmm. Manake ule ukumbi ulifurika, hata wakati mmoja alikuwa anajiuliza, mm-hmm, ni kama utaporomoka. Mm-hmm. Manake kwa kawaida ule ukumbi unabeba watu 6,000. Mm-hmm. Lakini waliokuwa kule ndani, mm-hmm, na nafikiri walipita 9,000. Kwa hivyo mashabiki naweza kusema ni asante, walitupa msukumo ambao tulihitaji. Mm-hmm. Na kama sio ile kelele ya mashabiki katika seti ya tatu, niko na uhakika Algeria walikuwa na nia mbaya. Mm-hmm. Nimeangalia ripoti ya mwanahabari mwenza Robinson Okenye, na anasema ni wewe hapo pengine ambaye ulisema kwamba kidogo wakati huu huna wakati hata wa kupumzika, maanake kuna mataji mengine mengi ambayo tayari yashajiandaa pale ambayo yanakusubiri. Je, ni mataji yapi ambayo pengine timu itajishiriki na itakuwa vipi, maanake timu ni moja na mashindano ni mengi, itakuwa vipi? Kwangu mimi naonea wasichana huruma, maanake itabidi watie bidii. Sababu kweli mashindano ambayo yako mbele yetu, ni mengi kweli. Mm. Na yote lazima tushiriki, maanake yote tumefuzu. Mwanzo kabisa tunaanza na World Grand Prix. Mm-hmm. Ambayo tunatarajia kuondoka hapa nchini siku ya Jumanne. Mm-hmm. Usiku kuelekea kule Mexico. Mm-hmm. Ambapo tutacheza mechi tatu za kimataifa. Mm-hmm. Dhidi ya Peru, Mexico. Mm-hmm. Na Colombia. Mm-hmm. Baada ya kumaliza hivyo tarehe 30 tunarudi Algeria
kucheza mechi zingine tatu dhidi ya Australia, Algeria na Colombia. Na kama tutakuwa tumepata zile points ambazo zinahitajika, tunafuzu katika finali ambayo ndo nia yetu, tutaelekea moja kwa moja hadi Australia kucheza tena mechi zingine tatu. Na tutakaporejea hapa nchini, wasichana hatakuwa tena siku moja ya kupumzika. Tutaingia kambini moja kwa moja ili kuanza kujitayarisha kwa mashindano ya All African Games. Hapo ndio kutakuwa na kizungumkuti. Manake mashindano ya All African Games yamepatana na mashindano ya Kombe la Dunia ambayo yako kule Japan, ambayo tulifuzu hapo jana. Kwa hivyo inakuwa ni kibarua kwetu. Na itabidi, na tumeshaongea na federation yetu, tuwe na timu mbili. Manake lazima tushiriki kwa yote. Timu moja itaelekea kule Congo for All African Games, nyingine itaelekea Japan. Na msibanduke, manake tutazungumzia kidogo kuhusu timu hizo mbili. Je, timu gani itaenda wapi na timu gani itaenda wapi, na nani atasimamia timu hizi? Manake timu kama ni mbili, bila shaka ukufunzi pia utagawanyika, sio? Itabidi. Kwa hivyo usingatuke. Na mkocha, kuna mashindano mengi ambayo vile umesema, sijui timu itajigawanya vipi, na je, uhisi kama pengine wachezaji hao watakuwa na uchovu baada ya Grand Prix, kuna Kombe la Dunia ambayo liko Japan, na kuna All Africa Games pia? Kweli uchovu utakuwa, manake haya ni mashindano mengi kwa wachezaji wale 12 peke yake. Na kama vile kueleza kwamba itabidi tuwe na timu mbili, ambayo hata sasa nipo hapa, tuko na mkutano inaendelea, hata mimi wananisubiri ili tuweze kujua tutafanya nini. Manake tunataka tugawanye hiyo timu haraka ijulikane, ili kama wale wengine watasafiri kwenda Grand Prix, wenzao watakuwa kiendelea na mazoezi. Na tunataka tuweke katika hali nzuri, ambapo ile ambayo itaenda Congo ni timu ambayo itatuletea hiyo medali ya dhahabu ambayo tunaitafuta, na pia ambayo itaenda Japan ni timu ambayo italeta matokeo mazuri. Kwa hivyo kwetu sisi, nafikiri hii imetupata kwa wakati mbaya, lakini lazima tuwe na solution ya kila kitu, na ndio maana tuko na hiyo mkutano hii leo. Na pengine kwa muktasari, je, azimio lako hasa katika Kombe la Dunia kule nchini Japan, azimio lako ni lipi? Azimio letu ni kupata ushindi, haswa ushindi kama mbili ya matatu hivi. Manake mara ya mwisho tulishiriki katika mashindano ya World Cup kule Japan mwaka 2011, tulicheza mechi 11 na tukupata ushindi hata mmoja. Lakini tangu siku hiyo timu imeimarika hata zaidi, ndipo haswa mwaka jana tulipoenda World Grand Prix tulishinda mechi tatu. Kwa hivyo tuko na uwezo ya kushinda mechi kadhaa. Na kwangu mimi, hiyo timu ikienda kule ishinde mechi tatu, mechi nne, itakuwa ni kongole. Na ina uzoefu, maana kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi za nje kama Ufaransa, kina Braxides. Ya, kwa sasa kuna wachezaji ambao wanacheza nje ambao wamepata hiyo exposure ambayo tunahitaji, Braxides Agara na Jenua Shu ambao wako kule Ufaransa, na Massimo Imo ambao wako kule Finland. Na nafikiri ile experience wamepata kule imesaidia wenzao sana, haswa katika haya mashindano. Na imefanya wengine wametia bidii, manake kwa sasa kila mtu ako na hiyo ari ya kwenda kucheza kule nje, manake anaona vile wengine wakitoka kule wanakuwa tofauti. Na tunashukuru, manake kuna wale pia wameshakuwa spotted, na tunawaombea. Asante sana kwa muda wako, na kwa niaba yangu na wenzangu na sawa mashabiki ambao wametuma jumbe nyingi sana, wanatakia kila laheri kufanya vyema katika mataji haya matatu, na pia ni hongera kwa kufanya vyema hapo jana. Nashukuru, nashukuru mashabiki na pia KTN. Nafikiri tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante sana. Ni kocha wa timu ya taifa kina dada David Lungaho, na sina ziada ila kufunganya vilivyo vyangu. Hadi wakati mwingine basi, kwa heri. Isha Chizuga anajiandaa kwa habari mwendo wa saa 1.